I'm sorry. Nisamehe mke wangu. Lakini huu mimi ndo uzima wangu. Hii mimi kwangu ni kama tiba. Nikitumia ndo nakuwa sawa, nikitumia ndo nakuwa na hype, anakuwa na uwezo wa kufanya mambo yangu. Yaani katika hali ambayo unaniona nayo au ambayo uliiona tangu siku ya kwanza. Katika hali kama ile siwezi kufanya jambo lolote mke wangu. Ilikuwaje ukaanza kutumia? Mwanzoni ilianza ni biashara. Unauza madawa? Na ndio sababu ya fedha zote unazoziona nazo. Ndio sababu ya nyumba nilionayo, ndio sababu ya gari ninayoendesha. Na ndio sababu ya kila kitu. Kumbe biashara zake sio halali. Muuza madawa ya bei ghali. Huu ndo mimi. Na ndo maisha yangu mke wangu. Nakumbuka siku ile ulisema unataka kujua, unataka nikwambie kitu gani kinanisumbua. Hilo ndo tatizo langu. Hata kama chanzo ni pesa, umepata magari, majumba kwa sababu ya madawa. Katika maisha yangu sikuwahi kuwaza kama nitaolewa na Teja. Umenitaje? Teja. Wewe unanitaja mimi? Ndio. Tena siwezi kuishi na wewe. Siwezi kuishi na Teja. Naondoka naenda kwetu. Unanitaja mimi? Hebu tulia kwanza. Au! Wewe. Nisikilize. Mimi sio Teja. Umenielewa? Na usirudie tena kuniita hilo jina. Na ole wako. Ole wako. Nisikia unazungumza tena kuhusu kuondoka. Naondoka. Nitakupasua. Nitakupasua. Unanijua vizuri? Naondoka. Ushajua udhaifu wangu. Ushajua siri ya biashara yangu. Sasa basi. Ili uinue miguu yako kutoka kwenye nyumba hii, ni lazima mimi na wewe tuelewane. Kumbe biashara zake sio halali. Ngoja nimpigie tena. Kama haja niambie. Sasa mamangu anahusiana nini? Nataka kuongea na mamangu, mamangu anaumwa. Taafi namesema hivi, uondoki mpaka tuelewane. Ni mamangu anaumwa. Mbona hapokei simu? Huyu anadharau huyu. Sasa kama wewe unajihisi ni mwamba, gusa hiyo simu. Sasa mamangu anahusiana. Kumbe biashara zake sio halali. Muuza madawa ya bei ghali. Serikali lamtafuta ni hatari. Siri chafu zote nazo mimi za mali. Mama yangu mzazi hatiani. Hata mimi niko mashakani. Oh, oh, oh. Nifanyeje? Sina makosa basi.
kuja kwako tena? Hapana mama, sio chano. Mama wangu anafanya biashara haramu. Biashara haramu? Ndiyo mama. Biashara haramu ndio nini? Mama wangu anauza madawa ya kulevya. Mtume. Kama na yeye pia anatumia. Yaani mume wangu ni teja. Mtume wangu. Mama, mimi naogopa. Amenikataza nisiongee na simu, nisitoke nje, nisiongee na wewe, na nisiwasiliane na mtu yoyote. Na ameniambia kwamba eti nikiwa nawasiliana na mtu ataniua. Huyo sio mtu mzuri mwanangu. Huyo sio mtu mzuri kabisa. Hapa twende zetu polisi. Polisi? Kwani kuna nini? Kuna tatizo? Mrembo wangu, kama kungekuwa na jambo lolote, si utakiwa uniambie mimi kwanza? Uone kwamba una pressurize mama. Come on baby, hebu twende nyumbani ukaniambie kuna shida gani mpaka unataka kwenda polisi. Hebu mwache huko, acha unafiki. Unajua unachokifanya kile unaita maigizo? Unafikiri sijui kama unauza madawa kweli? Na afu nataka kununulia mwanangu. Kwani unataka kununulia mwanangu? Umemzaa wewe? Tume mama, acha kuingilia ugomvi wa mume na mke. Unapayuka payuka unasema nauza madawa kulevya, una ushahidi? Nakuuliza, una ushahidi? Au umeshapata mtu mwingine unataka kumpa mtoto wako kama ulivyonipa mimi? Nisikilize nikwambie, huyu ni mke wangu na nina mamlaka naye, na huwezi kumpa mtu mwingine. Na wewe inuka twende nyumbani. Siondoki na wewe. Sina mwenzenu, sijajua kama nina makosa, nifanyeje? Wewe unanijibisha mimi? Umepata wapi mamlaka kupaza sauti mbele yangu? Mimi ni mume wako. Haya, tunaondoka. Hapana. Hapana, eh? Sasa tunaondoka kama ifuatavyo. Twende. Mama! Hakuna cha mama kelele. Wewe mama, tulia wewe. Na wewe twende huko. Unaniletea ukumbavu mimi? Yeye atakunulia mwanangu hapa hapa. Au kwa sababu unaniona mwanamke? Sikubali, lazima niende polisi. Muuza madawa ya bei ghali. Serikali la tulia! Tulia! Tulia wewe! Nimekwambia tulia! Mama yangu mzazi watiani. Hata mimi kumakani. Oe! Muue, kama sio kumuua basi hata awe bubu. Tulia! Wewe unajifanya chizi. Nataka nikuonyeshe kama wewe mgaigai, mimi ndo mgaigai kuliko wewe. Yaani hapa zinavyopigwa ndo zinavyochezwa. Twende. Sina makosa, sina makosa. Sina makosa.
Charo. Najua wewe unaitwa Chado. Na pia najua ni mpenzi wa zamani wa mke wangu. Swali langu ni moja tu. Umefuata nini nyumbani kwangu? Kwanza nashukuru kwa kunitambua kama Chado. Ila sio Chado tu. Naitwa Chado Master. Na mimi swali langu ni moja tu. Umemfanya nini mpenzi wangu? Wewe umemtaje? Umemfanya nini mpenzi wangu? Huyo sio mpenzi wako. Lakini umesema ni mpenzi wangu. Nimesema zamani. Nisikilize. Ondoka. Sasa. Umetia kata kwenye kisima cha mfalme. Umekaribisha vita ya Palestina na Israel. Yaani usione kwamba nimeachana naye ukajua kama simtaki. Alafu usichukulie simple bro. Nampenda sana huyo mwanamke. Kelele wewe. Hapa ni nyumbani kwangu. Nimesema hivi. Naomba uondoke. Nahesabu mpaka tatu. Usipoondoka. Siwezi kuondoka. Moja. Mbili. Tatu. Kwa majina naitwa Inspector Simbiro kutoka kituo cha hapo kati. Tulipokea taarifa ya kuwa kwenye hii nyumba kuna matatizo. Na baada ya kufika hapa, naingia ndani na kusearch na kukutana na madawa kulevya. Kwa maana hiyo, wewe ni mtumiaji wa madawa kulevya au muuzaji. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wako. Twende kituo cha polisi kwa ajili ya maelezo zaidi. Hayo mimi sio ya kwangu. Hapa ni kwa nani? Hapa nyumbani kwangu. Ni ya kwake na anauza. Unasemaje wewe? Tulia wewe. Yuka. Naomba kuongea na mke wangu. Naomba niongee naye. Kama. Ni simu yako. Kwani unaniogopa? Hawezi kuongea naye brother. Kama. Kwa. Anatia huruma. Ndio naye. Nasıl?